Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika viwanja vya Al-Madrasatu Khalidi bin Walidi, na leo tupo katika usiku wa safari katika awamu ya kwanza ya makaribishano baina ya Sifatu Nabawiyya al-Karima kutoka Dar es Salaam na Safina Zanzibar, ambao wao ndio wamefungua katika kuwapokea wageni hawa wa Khalidi bin Walidi. Niko na mwalimu yeye tutamwomba kwanza salimie, alafu tutamuuliza maswali mawili ili aweze kupumzika inshallah. Mwalimu karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Yusuf Abdalla Nasser kutoka Safina Zanzibar. Mwalimu, tuliona namna ya kile ambacho kimefanyika. Lakini tunataka kufahamu kwa upande wako na timu nzima ya Safina Zanzibar, namna mlivyojiandaa katika kumpokea ndugu Sifatu Nabawiyya al-Karima katika kuja kumsifu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale maandalizi yenu mliyoandaa na jinsi mlivyomuona Sifa katika usiku huu, je, yalisaidia ama ndio yalikuwa sahihi kwa jinsi ambavyo ulivyomuona Sifa tunabaria katika siku leo? Na kawaida kwamba sisi tunapokuwa na shughuli ya mtu wote, tunakuwa maandalizi yetu ni yale yale. Yanakuwa hayawezi kusema kwamba kwa sababu ya mtu fulani ndio kuna jambo fulani. Lakini yanakuwa ni yale yale maandalizi ambayo tunafanya siku zote tukiwa tunakwenda shughuli. Yanabaki kwa vile vile. Ndio vile vile. Lakini tumeona kaswida Sifa amepiga kasida ya kwanza, na Yesu umewaona umwasikiliza. Wewe kwa utaalamu wako, kwa masikio yako, kwa muono wako, yani umeona kuna utofauti wa Sifa waliokuja Khalid bin Walid na wanavyokujaga katika viwanja vingine katika kisiwa cha Zanzibar, au wamekuja vile vile kama kaida yao? Kawaida kusema la ukweli, huwa sijawahi kwenda kuangalia wanapokuja sehemu nyingine. Sasa nitashindwa kutoa jibu la sehemu nyingine na hapa walipo, lakini nahisi kwamba wako vizuri, alhamdulillah. Kwa vizuri, alhamdulillah. Alhamdulillah, tumewakaribisha na tunaomba kikubwa zaidi kwamba shughuli iende kwa salama. Tuianzishe salama na imalize salama. Kwa naamini kwa hilo Watanzania watazamaji watakuwa wamefurahika na wameona kazi kubwa sana imefanyika. Yote kwa yote tuachie watu wengine, kila mmoja atakuwa na la kwake, lakini kwenye macho yetu tumeona kila mmoja namna alivyojiandaa. Zimekuwa hakika tumeshindana katika jambo la kheri, na hakika tunahisi kabisa na tunaona bwana Mtume Muhammad ndio mshindi katika usiku. Kama kuna tofauti, basi watasema watu wengine, kwa sababu sisi sote ni Waislamu, hafu sote ni watu wa madrasa. Kwa hiyo tulichofanya kila mtu kaona, na wao wanaendelea kufanya cha kwao. Kikubwa zaidi kwamba amani tu, mambo yote yanafanyika, lakini kikubwa tubaki na amani katika Uislamu. Kabla ya shughuli kuanza, nilisikia baadhi ya mashabiki wanasema kuwa Safina ni watu ambao wafujo, lakini ni tofauti na tulivyokuja kuona. Hili mlilisikia kabla ya kufanya shughuli ama ndio Safina hii tuliyoona ndio ilivyo? Yani kawaida, unajua, nikwambie kitu kimoja, mawazo 2023 na mawazo 2024 tofauti. Yani unavyoishi 2023 unapokwenda 2024 na kwa tofauti. Kwa hiyo tuendelee kuwa hivi, kikubwa ni amani kwa mambo. Mimi ni kushukuru Mwalimu Bayu kwa kazi mkubwa ambayo amefanya na Safina, na mimi mashabiki watapenda kwa kazi nzuri. Lakini pia tulisikia kwamba jambo lako tarehe 22, kwa hiyo pia naamini mashabiki watakuja kwa wingi. Tunachoambia kwamba tarehe 22 waje kwa wingi, kwa sababu tutakuwa na makaribishano na ndugu zetu Islam Tanzania kutoka Dar es Salaam, akikaribisha ndugu zetu madrasa Kimirania. Alafu na siku ya Ijumaa ya 23 kulikuwa kuna shughuli ya wanawake. Mwanzo jioni kutaanza maonyesho ya watoto, alafu na usiku kutakuwa kuna shughuli ya kila mama. Jumamosi kitakuwa ni maadhimisho ya kilele cha siku zote hizi ambazo kwa tumeandaa muda mrefu, mazingira yote, kwamba tutakuwa na madrasa nyingi ambazo tutakuwa tushirikiana nazo katika jambo hili. Na inshallah siku ya Jumapili kutakuwa kuna maagano kati ya ndugu zetu Islam na wana bwana ambao walikuwa tuko mgeni wao kwa ajili ya kutukaribisha, na sisi tumewapa mgeni kwa ajili ya kumwaga. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kufahamiana, kusikilizana katika mambo ya heri. Mambo ni ya kupita. Tuamini sana amani, yani tuhubiri sana amani katika matasnia ya madufu inshallah. Tusihubiri sana fujo na tafrani, hazitasaidia. Mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa niaba ya
kameramani wangu Twaha Mdungi Nyanza ambaye kamera, lakini pia shukrani za dhati ziendee wafadhili wetu wadhamini ambao wametokea kutufanikisha sisi Faraja Yangu TV kuweza kufika Zanzibar. Moja wadhamini sifa tunabai al-Karima, lakini bila kumsahau Nuru Swabilina kutoka Charambe, lakini pia yuko Omodo Mipua ambaye anahusika na masala ya uzaji wa simu. Mwalimu, kuna asamu moja unasema kwa wao wakivunja nazi sisi tunatumia katika kitoweo. Yani ukivunja nazi, sababu tutatarajia tarehe 22 kupokea wageni, tunaomba zile nazi waje zivunjie pale chuoni, tuzichukue zile tupate angalau kuongea hata maharage kwa ajili ya wageni. Shaza, nyinyi mnaovunja nazi mnaomba mje nazo kwa wingi tarehe 22 kwa sababu anahitaji wapike katika maharage kwa ajili ya wageni hao. Wabillahi taufik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.